Swahili, Swahili Gospel TV, yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV, yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV, yo yo yo. Utasikiliza neno. Swahili Gospel TV, yo yo yo. Ni mahali pazuri. Swahili Gospel TV, yo yo yo. Uwanja wa injili. Swahili Gospel TV, yo yo yo. Afrika nzima. Swahili Gospel TV, yo yo yo. Watumishi wa Bwana, tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya fursa nyingine aliyotupatia katika kipindi chetu cha Timazi ya Amana. Nikukaribishe kwa ajili ya kujikabidhi kwa Bwana kwa njia ya ombi. Baba yetu mwema na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru tena kwa ajili ya kutupatia fursa ya uhai ambayo umetuleta kwa ajili ya kusikiliza neno lako. Vipindi hivi vinavyoendelea, ninaombea watu wote wanaosikiliza na kutazama uwabariki kwa namna pekee kwa jina la Yesu Kristo mkombozi wetu. Amen. Timazi ya Amana bado inaendelea kutupimia habari ya rasilimali ambazo Bwana ametupatia na mali pamoja na amana alizotukabidhi kwa muda mfupi wa kuishi hapa duniani. Tuliweza kuona mambo mengi sana kulingana na wosia na mirathi. Na tumeona ya kwamba swala hili la wosia na mirathi mimi linanihusu, siwezi kulikwepa. Hata wewe ndugu msikilizaji na mtazamaji linakuhusu, kwa sababu wakati wowote ule haya mambo ya misiba huwa yanatugusa na kutuhusu kwa namna ya maumivu makali sana na huzuni kubwa na fedheha kubwa sana. Lakini pamoja na hayo yote, utaratibu ukiwa umeandaliwa vizuri utakuwa wa faida kubwa kwa ajili ya familia na kwa ajili ya mali na rasilimali na amana ambazo wanazo ziacha zinazoweza kutumika vizuri na kwa faida kwa ajili ya wokovu wa watu wengine zinapowekezwa kwa Mungu kwanza. Leo tunaweza kuendelea na habari yetu ya wosia na mirathi, tukiangalia habari iliyo nzuri sana na iliyo salama kulingana na wito pamoja na kufanya mali yetu iweze kuwa salama kwa ajili ya kazi ya Mungu kulingana na wosia na mirathi. Wito ambao tunaopaswa kuwa nao ni wito wa kuongoka. Swala hili linahitaji uongofu kwa namna ya pekee. Linahitaji kujitoa. Swali la wosia na mirathi na kuandika andiko hili linahitaji ujasiri kwa namna ya pekee, pasipo kuogopa, pasipo hofu, baada ya kujua ya kwamba kifo kipo, kifo kinakuja. Kifo kikifika kimefika, hakina taarifa. Kifo hakina hodi. Kifo kikija kisemi nisubiri kidogo. Kifo kikija kimekuja tu na kinaweza kikaje nyakati zozote zile. Kwa hiyo tunapaswa kujua ya kwamba jambo hili linahitaji uongofu wa namna pekee katika kuandika swala hili la wosia na mirathi. Hebu tukumbuke daima kuwa ule mfumo wa kutoa mali kwa binafsi si mpango wa Mungu, bali ni wa kibinadamu. Yawapasa watu wa Mungu waongoke ili wajue jinsi ya kuandika wosia wao kuliko kunakofaa. Tujue kuwa ni mali ya Bwana tunayoishughulikia. Hivyo katika jambo hili mapenzi ya Mungu huwa ndio kanuni. Ninapenda sana kauli hii. Mapenzi ya Mungu ni kanuni, na kanuni lazima ifuatwe na kanuni lazima izingatiwe. Swala la wosia na mirathi ni swala la uongofu wa muumini, ni swala la uongofu wa mshiriki, ni swala la uongofu wa yeyote anayenisikiliza. Jambo hili linahitaji likuongoe na ujue ya kwamba katika maisha haya unatakiwa uongoke na kutenda na kufanya sawasawa na kanuni ya Mungu anavyotaka kuweza kuitekeleza, kwa sababu hayo ndio mapenzi ya Mungu yaliyofunuliwa kwa ajili yetu. Ikiwa ni mapenzi ya Mungu yaliyofunuliwa kwa ajili yetu, kuna wito wa kuongoka. Je, wito huu wa kuongoka uweze kukufaa katika maisha yako ili ukuongoe kwa ajili ya mali na rasilimali na kwa ajili ya amana ulizopewa kwa ajili ya kazi ya Mungu? Lazima uongoke. Mara nyingi watu wengi wasioongoka katika mali zao nyingi wanapokufa zinaishia katika mambo yasiyo na maana, yasiyo na wokovu. Na ndio maana lazima tuwe na wito wa kuongoka katika jambo la wosia na mirathi. Na ukiongoka katika jambo la wosia na mirathi, utakuwa umetekeleza jukumu lako vizuri kabisa, na mali yako iko sehemu yenye usalama kwa ajili ya utumishi wa kazi ya Bwana. Ikiwa umefanywa kuwa wakili wa mali ya mtu mwingine,
si utachunguza sana wosia wa mwenye kuandika ili hata sehemu ndogo ya mali yake isije katumiwa vibaya? Mali inapotumiwa vibaya ni shida. Mawakili wa Bwana wanatumia mali kwa Bwana kwa faida. Wanatumia mali kwa Bwana kwa ajili ya kuongoa roho. Wanatumia mali kwa ajili ya kuwekeza kwa uzima wa milele. Sisi kama wasimamizi wa mali ya Bwana, hili zitumike vizuri kabla tujakufa. Lazima tulizonazo tuziwekee utaratibu. Lazima tulizonazo tuziweke katika utume. Lazima tulizonazo tuwekeze kwa ajili ya uzima wa milele, kwenye hazina ya umilele wa maisha yetu tutakaoamua kuwepo milele zote. Baada ya kuwekeza huko, tutakuwa wasimamizi wazuri wa mali za Bwana. Tutakuwa wasimamizi wazuri wa amana za Bwana. Tutakuwa watu wazuri wa kutumia fursa ya andiko la wosia na mirathi. Rafiki yako wa mbinguni ambaye ni Yesu Kristo amekuamini, amekupa mali, amekupa rasilimali, amekupa amana. Ikiwa amekupa amana huyu rafiki wako wa mbinguni na amekupa wosia wake, jinsi gani unapaswa uweze kutumia na utatumia kwa namna gani? Ikiwa wosia huu hautachunguzwa na moyo usio na uchoyo, kile ambacho ni mali ya Mungu akitakuwa kimetumiwa vizuri, kitakuwa kimetumiwa vibaya. Kazi ya Mungu imekuwa ni aibu, kwa kuwa haikujaliwa wakati yeye amewapatia wanadamu mali za kutosha kukidhi kila dharura. Ikiwa tu wangekuwa na mioyo ya utii na shukrani, wale wanaoandika wosia haiwapasi kufikiri kuwa wanapokuwa wamefanya hivyo hawana wajibu mwingine tena, la hasha, bali inawapasa waweze kufikiri kuwa wamefanya kwa ajili ya kazi ya Bwana, kazini mwa Bwana daima, wakitumia talanta walizoaminiwa kwa kuimarisha kazi ya Bwana. Kwa hiyo ni vizuri kumbe katika swala la wosia na mirathi kuondoa ile hali ya choyo. Unapokuwa na choyo haiwezi kufanya mali hii ikawekezwa kwa Bwana. Na ndio maana kuna mafungu mengine katika Biblia yanasema ya kwamba jilindeni na choyo. Uzima wa mtu unatokana na choyo. Uzima wa mtu unatokana na yule aliyemjua Bwana na kutembea na Bwana na kumpa Bwana sehemu ya mali ambayo Bwana amempa dhamana. Na ndio maana tunazungumza habari ya timazi ya amana. Timazi ya amana inahitaji zaidi kwa Bwana. Mizani iwe sawa kwa Bwana kwa ajili ya kutekeleza huu utume. Mungu ameandaa mipango ili kwamba wote watende kwa busara katika ugawanyaji wa mali zao. Hakupanga kuwa kazi yake itegemezwe kwa miujiza, na la hasha. Japo angeliweza kufanya hivyo, na angeliweza kufanya kazi yake bila kutumia rasilimali alizonipa, wala fedha alizonipa, wala mali alizokupa, wala amana alizokupa, hangeweza kutekeleza kazi yake bila sisi, bila wewe, bila chochote ulichopewa na Bwana. Lakini ameamua kama rafiki mwema kutushirikisha kwa mahusiano yaliyo mema kwa ajili ya ufalme wa milele, kwa ajili ya uzima wa milele, kuwa na daraja la namna ya pekee la kutuokoa sisi na kuwaokoa wengine. Na ndio maana hataki kutumia hata miujiza katika hili. Ananipa rasilimali na mali na amana. Hili haya tuyatekeleze kama wajibu, kama jukumu kwa ajili ya uzima wa milele wa kwetu na wa wengine. Yeye ana uwezo mkubwa usio wa kawaida. Mungu ameandaa mipango mikubwa kwa ajili ya kazi yake kwa busara. Na ndio maana ametuwekezea mali tulizonazo. Hakupanga kuwa kazi yake itegemezwe na miujiza, hakupanga hivyo. Anao mawakili wachache waaminifu ambao wanajinyima na kutumia mali zao kuendeleza kazi yake. Mahitaji yanayoongezeka ya kazi ya Mungu yanahitaji fedha. Wito daima utujia kutoka kwa Mungu, kutoka kwa watu wa nyumbani kwake na watu wengine wa nchi za mbali, kuweza kuwapelekea injili watu wa nchi za mbali. Hivyo tutahitaji fedha zaidi kuwategemeza wahubiri kwa ajili ya kazi ya Bwana.
Na hii inatoka katika gombo la shuhuda kwa kanisa lile la nne, ukurasa wa 478 paka 483. Kazi hii ya kutegemeza watumishi wa Mungu kuifanya kazi kwa kuleta vile ambavyo Bwana alivyotubarikia, vile ambavyo Bwana ametupatia, vile ambavyo Bwana anahitaji tuweze kuvitekeleza kwa ajili ya kazi yake, hili isonge mbele kwa namna ya ajabu sana. Kwa hiyo ni vizuri kuelewa kufanya kazi kwa Mungu alivyofanya yeye kutuwekezea mali alizotupatia, kuifanya mali yako iwe salama. Kwa hiyo mali na rasilimali na amana tulizonazo, hili ziwe salama, lazima tuweze kuelewa. Je, utaifanya mali yako iwe salama? Mimi na wewe tuweze kuifanya mali yetu, mali tulizopewa dhamana, iwe salama, isipokuwa imekabidhiwa kwa Bwana? Mara nyingi tunaziona ya kwamba mali tulizonazo zina usalama, hazina usalama pasipo Bwana. Hata hizo mali ulizonazo, Mungu ameziba usalama kwa namna ya pekee. Ameziwekea ulinzi kwa namna ya pekee. Lakini Mungu akiondoa ulinzi wake, hizo fedha na mali ulizonazo na rasilimali zote na amana ulizonazo, zote zinaweza kuharibika. Hata tunaona katika siku ya leo watu wengi wanaweka walinzi, makampuni ya walinzi yanalinda kulinda mali, rasilimali walizonazo, amana walizonazo. Nenda kule benki, ukienda kule benki unakuta watu wanalinda, kampuni za walinzi zimejaa, wanalinda makontilioni ya pesa kule benki. Wanaona ya kwamba wako salama, hawana usalama wowote pasipo Bwana. Ni kwa sababu Bwana tu ameweka mkono wake pale. Bwana akiondoa mkono wake, hata hao walinzi uliowaweka, hamna chochote pale. Kwa hiyo mali pasipo Bwana hakuna kitu. Mali na rasilimali na amana pasipo Bwana hazina maana yoyote. Zina maana sababu Bwana yuko pale. Mkono wa Bwana na ulinzi wa Bwana uko pale. Kwa hiyo hivyo vimali vichache ulivyonavyo, hivyo vimali vichache bila Bwana hakuna kitu. Wakati wowote vinatoweka, wakati wowote hautakuwa navyo. Ni kwa sababu tu Bwana ameamua kutuheshimu. Na kama Bwana asingetuheshimu, tusingelikuwa navyo. Na yeye ndio Mungu wa ajabu. Anasema, ninawanyeshea mvua kwa wema kwa wabaya, ninawapatia baraka wema na wabaya. Kama Mungu angehesabu mema wanayotenda wachache, ni wachache ambao wangepewa baraka ya mali na rasilimali na amana. Lakini Mungu ni Mungu wa upendo. Tena unaweza kushangaa kwamba wale wanaotenda mabaya ndio Bwana anawapatia tena rasilimali, anawapatia mali, anawapatia amana kubwa. Tena unashangaa ya kwamba mbona wale ambao hawatendi mema ndio unaona ya kwamba Mungu anaelewa kwa nini anawapatia. Na ndio maana wengine wanapatiwa ili wajifunze na kujua ya kwamba hivyo wanavyo vipata ni vya Bwana. Kinachoshangaza ni kwamba wewe hujafanya tathmini. Unapatiwa na Bwana rasilimali na mali na amana, umeaminiwa na Bwana kusimamia, umeshindwa kuwa mwaminifu kuvikabidhi kwake. Na wakati mwingine umeshindwa kwenda kanisani, zimekutia kiburi, zimekutia jehuri, hausalimii watu kwa ajili ya hivyo vitu vya kupita ulivyopewa na Bwana. Unajiona huko matawi ya juu, hayo madaraka uliopewa na Bwana, hiyo ni amana ya muda mfupi. Unajua ya kwamba hiyo amana ya madaraka na iko cheo ni Bwana alichokupa, lakini unakitumia vibaya, unanyanyasa watu, unaonea watu, unaonea wafanyakazi, unaonea watu kwa namna ya ajabu kuliko kawaida, na unawatenda vibaya. Kumbuka ya kwamba hiyo ni amana tu umepewa na Bwana. Wakati wowote iko cheo kitaondoka, wakati wowote hayo madaraka yataondoka, wakati wowote hizo mali zitaondoka, wakati wowote hizo rasilimali zitaondoka, wakati wowote hayo hautakuwa nayo. Hivi ni vitu vya mpito. Ukielewa ya kwamba ni vitu vya mpito, utavitumia kwa tahadhari, utavitumia kwa adabu. Usinyanyase watu kwa ajili ya cheo, kwa ajili ya madaraka ulionayo. Fanya kwa Bwana, yatoe kwa Bwana akutumie, na ujue ya kwamba hakika ni Bwana ambaye anataka aabudiwe na kusujudiwa na kutangulizwa kuwa wa kwanza katika kila jambo. Katika kila jambo. Kwa lazima
Bwana aweze kuwa wa kwanza katika kila jambo. Hili tuweze kuona usalama wa maisha yetu. Kwamba tunawekeza wapi. Kuifanya mali yako iweze kuwa salama. Itunze katika ulinzi wa Bwana. Itunze katika ulinzi usio na hasara. Itunze katika ulinzi wenye matumaini. Itoe kwa Mungu. Na kuanzia muda huo utaichukua alama yake. Itawekwa muhuri wake usiobadilika. Je, unataka kufurahia mali yako? Basi itumie mali hiyo kwa kuwabariki wale wanaoumia. Katika kitabu kile cha Shuhuda kwa Kanisa gombo lile la 9, ukurasa wa 51, kuna habari hiyo anaisema mtumishi wa Bwana. Lazima tujue wajibu wetu wa mtu binafsi. Wajibu wa mtu binafsi. Kama wakili, mimi kama mtu binafsi, kama wakili wa Bwana, wewe kama mtu binafsi, kama wakili wa Bwana, wajibu wako ni nini? Wajibu wa mtu binafsi kama wakili. Kila mmoja na wajibu aliopewa. Wewe unanisikiliza na kunitazama, una wajibu uliopewa katika rasilimali ulizonazo. Una wajibu na majukumu uliopewa katika mali ulizonazo, katika amana ulizonazo. Swali ni hili, je, huo wajibu na majukumu unayatendea haki? Unafanya sawasawa na Bwana atakavyo? Au umekengeuka unafanya ya kwako? Wajibu wa mtu binafsi kama wakili wa mali za Bwana lazima azingatie. Wazazi yawapasa waifanye waliopewa na Mungu. Amewaamini kwa talanta anazowataka wazitumie kwa utukufu wake. Watoto hawachukui wajibu wa talanta za wazazi wao. Wakati wazazi wakiwa na akili na kuwa na uamuzi bora kwa maombi ya kufikiria sana na kwa mashauri bora kutoka kwa wale waliodumu katika ukweli kwa muda mrefu na kuyafahamu mapenzi ya Mungu, wafanye mpango wa kutoa mali zao kwa Bwana. Sio kwa mwanadamu, kwa Bwana. Ikiwa watoto wanasumbuka au walio na taabu kwa kukosa mahitaji na walio na uamuzi bora wa kutumia mali wakumbukwe. Lakini ikiwa wana watoto wasioamini na wana uwezo wa kutosha kujisaidia na wanaotumikia ulimwengu huu kuwapa mali zao kwa kuwa tu ni watoto wao, wanafanya dhambi kwa Mungu aliyewafanya wazazi kuwa mawakili wake. Madai ya Mungu yasichukuliwe kiurahisi. Na hapa ndipo ninaposhangaa kabisa. Madai ya Mungu mara nyingi yamechukuliwa kiurahisi. Madai ya wanadamu yamechukuliwa kiuzito. Madai ya Mungu kwa ajili ya mali aliyokukabidhi, kwa ajili ya rasilimali na amana alizokukabidhi, umezichukulia kiurahisi sana. Swala la wokovu umelichukulia kiurahisi. Swala la uzima wa milele wa maisha yako umelichukulia kiurahisi. Usichukulie kiurahisi mambo haya, yachukulie kiuzito kuliko kawaida. Kiswahili cha mtaani unayachukulia poa. Mambo ya uzima wa milele usiyachukulie poa, yatakugharimu katika maisha yako. Mambo ya uzima wa milele yanahitajika uyachukulie kwa hofu ya Mungu. Mambo ya uzima wa milele na mali ulizopewa zichukulie kwa hofu na umakini kwa ajili ya kazi ya Bwana kwa namna ya pekee. Na ieleweke vyema kuwa jambo japokuwa wazazi wameandika wosia wao, hayo haiwazuii kuendelea kutoa misaada kwa kazi maadamu wanaishi. Yawapasa waendelee kufanya hivyo. Yawapasa waridhike sasa na kuwa na thawabu ya baadaye kwa kutoa mazidio ya vile walivyo navyo wakati wanapokuwa hai. Wafanye sehemu ya kuendesha kazi ya Mungu. Watumie mali walizoazimwa na Bwana wao kwa kuifanya kazi inayohitaji kufanywa katika shamba lake. Kumbe mali tulizonazo tumeazimwa. Mali ya kuazimwa nayo ina matatizo yake usipokuwa makini. Mali ya kuazimwa lazima uichukulie kwa makini siku zote. Aliyetuazima ni Bwana. Hizi mali, hizi amana tulizoaminiwa, hatukustahili kuaminiwa, hatukustahili kuwa nazo, lakini tumestahilishwa kwa namna ya pekee. Nahitaji nikwambie kwamba Mungu akuita watu wanaostahili. Mungu aliwaita
watu alio wastahilimisha kwa namna ya pekee. Mimi na wewe hatukustahili kupewa mali, hatukustahili kupewa rasilimali, hatukustahili kupewa talanta, hatukustahili kupewa karama, hatukustahili kupewa vipawa, lakini ametustahilimisha kwa namna ya pekee. Alituita kwa namna ya pekee. Mungu aliwaita watu wasiostahili, aliwaita watu wasiofaa, lakini akawafanya kuwastahilisha kwa namna pekee na kuwapatia dhamana ya usimamizi wa mali, kuwapatia dhamana ya vitu. Amana hii ifanye mambo makubwa. Tumeaminiwa na Bwana, na kwa kuwa Bwana ametuamini, hebu tufanye sawasawa na tulivyoaminiwa na Bwana ili tuonekane kuwa ni mawakili waaminifu. Swala la wosia na mirathi ni la pekee. Tumeaminiwa na Bwana katika mali, na tulifanye hizo mali zimtangulize Bwana. Ukiaminiwa na wewe aminika, ukiaminiwa na wewe timiza ahadi ya kuaminiwa. Ukiaminiwa na Bwana katika ulivyopewa, Mungu ana sababu. Hawezi kukupa bila sababu. Je, unajua ofisi yako iko hapo ni kwa sababu ya kunufaisha kazi ya Mungu? Je, unajua biashara yako iko hapo ni kwa sababu ya kunufaisha kazi ya Mungu? Je, unajua kampuni yako iko hapo ni kwa sababu ya kunufaisha kazi ya Mungu? Je, unajua kazi uliopewa, uliyoajiriwa ni kwa sababu ya kunufaisha kazi ya Mungu? Je, unajua mashamba ulionayo, unapovuna hayo mazao ni kwa ajili ya kunufaisha kazi ya Mungu? Je, unajua cheo ulichonacho, madaraka ulionayo ni kwa ajili ya kunufaisha kazi ya Mungu? Je, unajua mifugo ulionayo ni kwa ajili ya kunufaisha kazi ya Mungu? Jua ya kwamba kila kitu ulichonacho ni kwa sababu. Hakuna kitu chochote ulichonacho bila sababu. Kuna sababu, na usipojua sababu na kutekeleza jukumu la hiyo sababu na wajibu wa hiyo sababu, utanyang'anywa na kuhesabiwa si wakili mwaminifu wa Bwana. Kwa hiyo lazima Bwana atusaidie katika kutekeleza jukumu hili la mali na rasilimali tulizopewa na Mungu wetu kwa ajili ya utumishi wa kazi yake. Kwa hiyo ni vizuri, yatupasa kuridhika sasa na kuwa na thawabu ya baadaye kwa kutoa mazidio ya vile walivyo navyo wakati watakapotukiwa hai katika maisha haya. Mungu anaweza kututendea yaliyo makubwa endapo tutakapojisalimisha kwake kwa namna ya pekee. Na hii ni habari ambayo itaweza kufanya kazi ya Mungu isonge mbele tena kwa haraka sana kuliko kawaida. Kwa hiyo mali iliyorithiwa mara nyingi ni mtego. Mali iliyorithiwa mara nyingi huwa chanzo cha chuki. Mara nyingi wale waliorithiwa ugombana juu ya mali ile, na kwa mara chache wosia uliotolewa na mzazi huwa auridhishi wote. Wosia wowote na andiko lolote la wosia linalotolewa hata baada ya kifo litakaposomwa, sio lazima liweze kuridhisha wote. Kuna wengine ambao hawataridhika, na kuna wengine hata ufanyeje huwa waridhiki. Lazima uelewe hilo. Na badala ya mali iliyoachwa kuleta shukrani na heshima kwa ukumbusho wa mzazi, huleta kutotosheka na chuki, hujaa manunguniko na kutotoa heshima. Ndugu wa kike na wa kiume waliokuwa na amani huanza kuwa na magomvi na mafarakano kwa jamaa. Haya huwa matokeo ya mali iliyorithiwa. Utajiri utamanika tu kwa kutupatia mahitaji ya maisha haya na kwa kusaidia wengine, lakini utajiri uliorithiwa mara nyingi huwa mtego kwa mrithi kuliko baraka. Wazazi wajiadhari kuwaletea watoto wao majaribu wanayowaachia kwa kuwaachia urithi ambao wao wenyewe hawakufanyia kazi. Sasa sikiliza hii. Baba White anavyosema, kurithishwa mali kwa watoto. Nilionyeshwa kuwa baadhi ya watoto wengine wanaodai kuamini ukweli watamshawishi
kwa njia isiyo wazi kuachia mali badala ya kuitumia kwa kazi ya Mungu wakati atakapokuwa hai. Wale walioshawishi waliomshawishi baba yao kuhamishia uwakili wake juu yao wanaelewa kidogo tu kile wanachotenda. Wanajiwekea juu yao wajibu maradufu kwa kuyafanya mawazo ya mzazi wao yasitimize makusudi ya Mungu ya kutumia mali alizoaminiwa na Mungu kwa utukufu wake. Na wajibu mwingine wa kuwa mawakili wa mali ambazo mzazi wao alipaswa kuweka kwa wafanyabiashara ili Bwana apate kupokea kilicho chake pamoja na faida. Wazazi wengine hufanya makosa ya kutoa mali zao mikononi mwao na kuiweka mikononi mwa watoto wao, huku wao wenyewe ndio wana wajibu kwa matumizi mema au mabaya ya talanta walizopewa na Mungu. Wote wazazi na watoto hawafurahii uhamisho huu wa mali. Ikiwa wazazi wataishi miaka michache mbeleni, kwa kawaida wanasikitika walichofanya. Upendo wa watoto huongezeka kwa kitendo hiki. Watoto aonekane kuwa na shukrani zaidi. Mungu atusaidie tuweze kuwekeza kwa ajili ya yeye, kwa ajili ya kazi yake. Hili isiwe asala kwetu. Na tuombe. Baba, asante kwa ajili ya kipindi hiki. Asante kwa yule msikilizaji na mtazamaji anapokwenda na kutafakari na kuyaweka haya na kukupa nafasi ya kwanza katika mali ulizompatia. Hawekeze kwa uzima milele, ashinde choyo na ubinafsi. Ndivyo tuombavyo na kuamini umetuwezesha na utazidi kutuwezesha katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu tunaomba. Amen. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa injili Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima Swahili Gospel TV yo yo yo.